Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Mpendwa ambaye unatufuata kwenye social media, tunawasalimia katika jina la Yesu Kristo, na tunabariki Bwana ambaye ametulinda katika mji ambao tulimo kwa sasa kwa ajili ya kutangaza Injili. Tunasema Yesu endelee kubarikiwa sana. Basi tuna mafundisho leo na kama ambayo itaonekana kukubariki na itaonekana kusaidia maisha yako ya kiroho. Lakini acha tuombe. Baba, uketie katika juu ya mbingu zote, tunakabidhi programu hii mikononi mwako. Mkono wako Bwana uwe pamoja nasi, na mkono wako uwe na wasikilizaji wote. Ninaomba presence yako Bwana kwa juu yetu na kutawala mafundisho haya ipate kusaidia maisha ya mtu mmoja. Ni katika jina la Yesu Kristo. Amen. Pendo, mafundisho ambayo tutaonekana kuongea katika mchana wa leo iko na puissance kubwa sana, ikiwa kama Roho Mtakatifu ataonekana kusaidia ili upate kuelewa. Itaonekana kuzungumza kuhusu habari za nguvu ya damu ya Yesu Kristo. La puissance sang de Jésus Christ, the power of the blood of Jesus. Hii ndio mafundisho, kwa maana ukiangalia katika Biblia yote mzima, mpendwa, inazungumza kuhusu habari za mtu mmoja, Yesu Kristo. Kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi kitabu cha Ufunuo, ni ufunuo wa mtu mmoja ambaye anaonekana kuitwa Yesu Kristo. Kwa nini? Ni kwa sababu ya plan ya Mungu yenye kutelema merveille juu ya redemption ya maisha ya mwanadamu. Na acha tuanze kusoma. Tutasoma katika kitabu cha Mathayo sura yake ya 8 na mstari wake wa kwanza. Nitasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema hivi: naye aliposhuka mlima, makutano mengi walimfuata. 2. Tazama, akakuja mtu mwenye ukoma, akamsujudu akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. 3. Yesu akanyosha mkono wake akamgusa akisema, nataka utakasike. Na mara moja ukoma wake ukamtoka. Tunaenda kwenye andiko la pili, kitabu cha Marko sura yake ya kwanza na mstari wake wa 40. Marko 1:40. Tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema nini? Biblia inasema ya kwamba akaja kwake mwenye ukoma, akamsii na kumpigia magoti na kumwambia, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akamhurumia, akanyosha mkono wake, akamgusa, akamwambia, nataka utakasike. Tukamate kitabu cha Luka sura yake ya 5. Luka 5:12. Oh, haleluya. 5:12. Biblia Takatifu nasema hivi: ikawa alipokuwa katika mmojawapo wa miji ile, tazama, palikuwa na mtu amejaa ukoma, naye alipomwona Yesu alimwangukia kifudifudi, akamuomba akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Mpendwa, kitu moja ambayo inabidi uelewe kwamba maandiko matakatifu inaonekana kutupresente watu wawili. Inaonekana kutupresente Kristo Yesu na inaonekana kutupresente mtu mwenye ukoma. Kitu ambayo inabidi unaelewa kwamba tokea katika Agano la Kale ukoma ni dhambi. Mtu wote mwenye angekupasha kwa mtu wa Biblia inaonekana kumwita mtu wa